mbona sijui? Ben, watie kimondo hivi. Sawa. Waje kipomoto. Sawa. Sawa. Asante sana Mr. Speaker na wana media. I thank you very much. Kwa majina ni Oria Tibim kutoka Netherlands. Kwa hiyo leo nataka kuongelea hizi mada zenye zimeletwa hapa mbele yetu. Hii mambo yenye inasemekana eti kanisa ya Magi Wanjiru ati imekuwa imeibwa ama imekuwa demolished, none of our business. Sisi kama wananchi, sisi kama watu wa bunge, tuliona watu wenye wanauzika na uwezi ya hii nchi yetu Kenya ni watu wa kanisa. Watu wa kanisa wameleta mambo chafu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo hiyo hata kanisa ikiibwa, sisi hatutaki kujua, iibwe kabisa. Siku hizi church ni kitu tumbafu kabisa. Unaona kanisa wa mapasta wanafanya vitu chafu chafu. Kwa hiyo hata hiyo kama ya Margaret Wanjiru imebomolewa ama imeibiwa, hatutaki kujua. Waibe kabisa. In fact, Ruto is collecting his tax kwa hizo kanisas. Mimi ningependa kuambia mambo ya kanisa hatutaki kuongelea. Mapasta wanafanya vitu mbaya mbaya sana. Juzi tuliona pasta akiguza kitu ya mwanamke. Wale watu mko hapa nyuma mmeingia sana kwa bunge. We still have time. Ah. Media gani huyu jamani? Msonge mrudi pale kuna kwanza. Kuna mani sometimes that week. So I start am. Msonge mkuwe. Ni start. Ama tuite wale. Okay, sasa wacha nianze. Niendelee. Sawa. Nasema mambo ya kanisa, nchi yetu ya Kenya hatutaki kanisa. Kanisa, mapasta wamegeuka vitu tumbafu kabisa. Mapasta wanajidanganyisha eti hapa ndio tatizo iko mtoto itokee na anaguza kitu ya mwanamke. Hiyo ni kitu yenye hatutaki kuona. Eti anasema ni dawa ya roho. Dawa ya roho kitu gani? Unaguza kitu ya mwanamke unasema ni dawa ya roho. Ya pili. Mambo ya Gashagwa na koti. Sisi hizo tutaki kuingilia, manake tunajua Gashagwa kwa government. Na hizo mambo za koti na mambo za huyo court, hakuna kitu hiyo kesi zitatolewa nje. Gashagwa ni just a thief. And hao watu pia ni wote ni wezi. Kwa hiyo mimi hakuna kitu nachangia mambo ya koti ya titakuwa nullified, none of my business. Nikienda ya tatu. Mambo ya Ruto government ya Ruto kupatia watu kazi. Mimi ningependa kuambia Wakenya, hakuna kazi yenye tutapata kwa William Samoei Ruto. Kazi ni wewe utafute kazi. Na kama kazi hakuna imeshindikana, tafadhali pack and go home. Murudi nyumbani. Kwa sababu hii maisha ya Ruto imekuwa ngumu. Hii maisha ya Ruto tunaona hata watu, mtu amefunga magoti na mkono anatembea kama kondoo na kikombe anaomba pesa. Hizo ni tabia zenye zifai kukua kwa nchi yetu kama kwa nchi yetu Kenya. Nilikuwa America, sijaona vitu kama hizo. Sijaona vitu kama hizo. Mtu hawezi tembea chini. Nimekuwa America juzi. Kutengeneza hiyo mambo ya baba ya AU. Kwa hiyo sisi wa Kenya, sisi kenye tunafaitia, kenye tunapigania ni Raila Odinga apate hiyo kiti ya UK. Ya U. AU. Raila apate hiyo kiti. Asaidie mavijana. Nikimalizia, ningependa kuambia wasichana wadogo wadogo ambao wanasoma university ama wengine. Tafadhali wakubwa wetu wao ma politician, ukipata msichana mzuri unataka kukula, usikubali akupige picha ama apige picha na wewe. Tunaona sasa hii wasichana wanatoa ma video eti yo, today I was with Oparanya, today nilikuwa na nani. Vitu kama hizo tutaki. Unaona msichana na post mheshimiwa eti leo alikuwa anaenjoy na mheshimiwa, amekulwa na mheshimiwa. Hatutaki hizo mambo. Ma politician wetu nini pia, tosheka na bibi yako. Mambo yenye unanyemelea eti munaenda club, munaaya nini lodge, munakula huko na wanapost, tunaona sisi pia mambo kama hizo hatutaki.
Nikimalizia, ningependa kuambia watu wenye wanatuma vitu zao, uchi zao kwa nini, kwa media muachane nayo. Ukishatuma kitu yako unalia, oi, I have children, oi, I have children. Ningependa kuambia nyako wakati ulikuwa unatuma kitu yako. Ui, sisi hatukukua. Sisi hatukukua. Kwa hiyo, mambo ya kutuma kitu yako, oi, ati baby nitumie hiyo kitu nione ni feel poa. Ukishatuma, bwana yako akapost, unalia tuko na watoto. Hiyo usitulete. Ukishatuma kinyongoro yako, pambana na yako. Pambana na hali yako. Asanteni. Shika tu hivyo.